Sitaki mpige kelele kwa mtu yote. Na plaka mpeane heshima. Kuna ile mta sikizeni. Kuna mwanasiasa moja alisema Koya. Tulia. Tulia. Nigeria, wengine wako na ufuasi hapo Zugoi na wanyata nyata. Simuona wote Nigeria hapa? Simuona? Sasa nataka nisikie sauti ya wamama kwanza. Unajua sauti ya wamama ni sauti nyororo ambayo inaweza tuliza maneno. Wale viongozi wamama ambayo wako hapa yote mkuja hapa juu. Safia, Shebesh, kiongozi wetu kutoka Kwale, mkuja hapa juu. Deputy Governor, atafanya vote of thanks here ngoje tia galgalo kuja hapa kwa mama yote wakuja hapa mtaona vile haya subiri bara tumesikia